Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi mazuri ya keki ambayo inayoitwa Black Forest Pound Cake. Na hapo na siagi kiasi kikombe kimoja, grams 226. Tutapiga siagi kwanza ilainike kabla jaweka sukari ambayo ni vikombe viwili, grams 400. Tutaweka sukari kidogo kidogo na pole pole, na kwa mwendo wa pole pole. Kama utatumia mixer kama hii itachukua kiasi dakika 7, lakini kama utatumia ya mkono kiasi dakika 12. Tukisha kumaliza siagi yote ndo utazidisha mwendo kiasi spidi 1 au 2 hivi. Lakini kabla tujaendelea, nataka tuangalie kama kila kitu kiko sawa, kwa sababu kama unavyoona mchanganyiko umeshikana na kwenye bakuli. Hakikisha pia siagi yako sio baridi. Unaona bado inachenga chenga, kwa hivyo tutaendelea kuipiga mpaka iwe laini na nyeupe kama hivi. Baada hapo tutaweka vanilla. Mimi nimetumia kiasi kijiko kimoja cha chai, na nimeweka essence ya almond yani lozi kiasi matone 4, na ya nazi pia kiasi matone 4, lakini sio lazima kutumia zote hizi. Kama utapenda unaweza kutumia vanilla pekee, lakini utazidisha kiasi vijiko viwili vidogo. Baada hapo nimeanza kuweka mayai. Nimetumia mayai 4, utaweka moja baada ya moja. Kila manjano yakisha kumalizika utaweka yai jingine mpaka umalize. Kisha kumaliza mayai yote hapo, angalia tena vizuri, ukoroge ukahakikishe kama kila kitu kiko sawa sawa. Baada hapo tutaendelea kuweka viungo vyetu vingine ambavyo nimetumia maziwa kikombe kimoja, yani ni 250 ml, na unga wa ngano nimetumia vikombe vitatu kasoro, yani grams 350. Na tutaanza na unga kwanza, alafu maziwa nusu, alafu tutaweka unga tena. Hapo pia mwendo mdogo mdogo ya unga tena, alafu tutamaliza na maziwa, alafu tutamalizia na unga. Kwa hivyo unga mafungu 3 na maziwa mafungu 2, na kwenye unga niliweka baking powder vijiko 2 vya chai na robo kijiko cha chumvi. Tushakumaliza hapo utaweka mwendo wa zaidi, lakini kabla hapo ni muhimu kuchanganya vizuri kuhakikisha hamna madonge donge. Alafu tutapeleka mwendo zaidi kiasi sekunde 45 hivi mpaka 50, usifikishe dakika. Unga huu wa keki hautakiwi kupigwa kwa muda mrefu, sababu ukipiga muda mrefu baadaye keki yako ukibake ukitoa inaweza kushuka. Kwa hivyo ni muhimu upige sana. Kwa hivyo sisi tuko tayari hapo, na niko tayari kuweka kwenye bati langu la kuokea. Nimetumia bati la inchi 8 ambalo nimeweka mafuta na unga. Baada hapo tutaoka keki yetu kwenye moto wa 350 Fahrenheit ambayo ni 162 Celsius kwa muda wa dakika kiasi saa na robo mpaka saa na nusu. Inategemea na moto wa oven lako. Baada hapo tutaanza kutengeneza cherries. Nimetumia cherries kiasi pound 1, yani grams 500, na sukari robo kikombe, na maji ya machungwa robo kikombe, na essence ya lozi yani almond kiasi nusu kijiko. Alafu pia nimekamulia limao moja ambayo kiasi kijiko kimoja kikubwa, na unga wa cornstarch au corn flour kiasi kijiko kimoja cha chai. Alafu tutateleka kwenye moto. Ikisha kuanza kuchemka utapunguza moto, utaacha jipike kiasi dakika 20 mpaka 25 mpaka iwe imeshikana vizuri na umepata urojo mzito mzito kama hivyo. Na usiache kuweka essence ya almond kwenye hii sauce, inaleta
ladha nzuri sana. Baada hapo nimeenda kuangalia keki yetu. Wakati huu nilikuwa nimeshaoka muda saa 1:15, lakini ilikuwa haiko tayari na sikutaka ishike rangi. Kwa hivyo nimeweka aluminium foil na nimeongeza dakika 15. Kwa hivyo nimeoka kwa jumla saa na nusu. Taiweka ipoe. Kama mmeona imeshikana vizuri. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza keki yetu. Hiyo keki ilikuwa ndefu, lakini nimeikata nusu kwa sababu mtoto wangu wa kiume hapendi hizo cheri, kwa hivyo nimemwekea ale yeye. Na tutaweka mchanganyiko wetu wa cherries vizuri. Na hii keki mimi nimeona idea hii kwenye gazeti moja, sikumbuki lini gani, lakini kiasi mwezi hivi nilikuwa natamani kuifanya, nanunua cherries lakini sikupata muda wa kuifanya. Baada hapo nimeweka whipped cream ambayo nimeisaga bila sukari, kwa sababu keki ilikuwa na sukari ya kutosha na cherries pia zilikuwa zina sukari ya kutosha, lakini kama utapenda unaweza kuweka sukari ya unga wakati wa kusaga. Na keki iko very simple kabisa na nzuri kwa chai ya jioni, lakini mimi ni ya chai ya asubuhi kwa vile nilibake asubuhi. Na black forest kama inavyojulikana, hatuwezi kukosa kuweka machenga ya chocolate juu ili izidi kupendeza. Na ni keki simple kabisa na ni tamu na ni nzuri, inapendeza kwenye macho kama mnavyoona nyie. Alafu nimeweka cherries ambazo kabla sijaziweka nimezidumbukiza kwenye ile sauce ili zishike na sauce kabisa, na keki yetu iko tayari. Na wakati huu usisahau kuingia description box ukachukua viungo na vipimo vote ili na wewe uweze kutengeneza keki nzuri kama hii. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema, na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma Zanzibar. Asanteni.